Karibu mtazamaji. Polisi katika kaunti ya Kisumu wameanza uchunguzi wa mauaji ya msichana wa miaka 18 ambaye mwili wake ulipatikana katika shamba la mpunga. Kulingana na familia, msichana huyo Wendy Abura aliondoka nyumbani kwao Jumatatu usiku ili kupokea simu lakini hakurejea. Zimegubika boma la Nancy Abura kijijini ya Nyuro, kaunti ya Kisumu. Familia hii kisalia na maswali kuhusu mauaji ya mwanawa Wendy Abura ambaye alitoweka kwa siku moja na kisha mwili wake ukapatikana katika shamba hili la mpunga. Kulingana na mamake marehemu, Wendy alirejea nyumbani Jumatatu baada ya kutimuliwa shuleni kwa kukosa karo na hakuonyesha dalili zozote za kuzozana na yeyote kijijini aliporejea. Aliporudi tulikuwa na yeye hapa nyumbani, akapika tukaila, baadaye akaenda kulala. Ikifika kitu kama saa 5 akapigiwa simu akatoka nje. Akaitwa juu ya riva naye hakurudi. Jumanne jioni mwili wa Wendy ulipatikana katika shamba hili mita 200 kutoka nyumbani kwao. Familia hii sasa ikirai idara ya polisi kubaini mbivu na mbichi kuhusu kifo cha mpendwa wao, kwani mwili wa Wendy ulipatikana na majeraha shingoni na kichwani huku masikio yake yakivuja damu. Nataka uchunguzi ufanyike ndio hatia ipatikane vizuri, ndio mimi nisikie vizuri, kwa sababu mimi nasikia uchungu kama mzazi mamake. Uchunguzi bado inaendelea na tutapata malekeo ya hii kitendo tuseme hivi karibuni. Marehemu amehifadhiwa katika makafani ya Hero. Loro Otieno, runinga ya Citizen.